Mati wa mdala balipo. Pachikapo chabe kusense wakamba waenda mtown. Oo. Mema matiro kuina nzima. Ah, kashe sinza nkala nunkala. Manja msia nzima. Nzima? Eee, nzima. Ah, sinza nchedwe samanje. Idea, nzimu nga siye nzima ya pia kudara. Na wanili fast, you know, time is money. Chakudia, chakudia, mlamu. I eat. If you want, you can go. Bad manners. Usakambinira mlamu waka. Kakana kambisiza kai. Jan chabe mlamu. Tipase ni kama tipatikiza udala mweka. Pano ndiye fatu ulusigastinati vizawano ngeka. Tipase ni chabe.